Bad news to Kenyans as Nation Africa discloses what the police are planning ahead of Monday's Raila demonstrations. Ni taarifa za habari ambazo mtazamaji wetu zimeweza kutufikia kwenye jumba letu la habari mapema leo hii. Lakini kikubwa zaidi, hujambo na karibu ni kufahamishe ni kuarifu ni kudokeze yale ambayo yameweza kutolewa. Lakini tunavyozidi kukufahamisha na kuomba ukumbuke kusubscribe. Hujambo na karibu. Maandamano ambayo mtazamaji wetu yaliweza kuanza pole pole kwa njia ya ustaarabu katika taifa la Kenya, sasa hivi yanazidi kuwa kawaida katika Jamhuri ya Kenya. Viongozi wa vuguvugu la Azimio la Umoja wa Kenya wakiongozwa na Raila Amolo Odinga, maana aliyekuwa waziri mkuu wa pili wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, walidhibitisha kuwa watakuwa na maandamano kila Jumatatu na Alhamisi dhidi ya Rais William Samoei Arap Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza Alliance hadi wakati matakwa yao yataweza kusikizwa na kufikiwa. Kufikia sasa kumekuwa na maandamano matatu ambayo yameiacha serikali ya Wakenya wakihesabu hasara, huku viongozi wakizidi kushikwa na wananchi wengine wakizidi kufariki dunia baada ama wanapokabiliwa na kukabiliana na maaskari. Wakenya wamepokea habari mbaya, huko gazeti la The Nation African News ya Kenya likifichua kile ambacho polisi wanapanga kufanya kabla ya mamlaka ama kabla ya Jumatatu kwa maandamano ya Raila Amolo Odinga. Kutokana na taarifa ambazo mtazamaji wetu zimeweza kutolewa na kuripotiwa, jeshi la polisi limeweza kufichua kuwa halitatoa taarifa ya watu wangapi watajeruhiwa, wangapi wamekufa au biashara ngapi zitaporwa wakati wa maandamano katika maeneo mbalimbali nchini Kenya. Ripoti hiyo inasema kuwa hii ni njama ya kuficha idadi ya watu watakaouawa wakati wa maandamano hayo. Kumbuka mtazamaji wetu, hapo kesho zaidi ya yote, chama cha Azimio la Umoja kikiongozwa na Raila Amolo Odinga bado wanazidi na kutarajiwa kuendeleza maandamano yao katika eneo la Nairobi na maeneo mbalimbali katika taifa la Kenya kwenye duru ya pili, awamu ya pili. Hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi na kufahamisha ni kwa rifi yanayojiri, lakini tunavyozidi kukufahamisha kukuletea matukio na kuomba uzidi kusubscribe. Hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi.